Allo? Allo? Niko police station nimeshikwa. Kama mreza nitumia 2000 nitoke. Wanasema mask, mask chukua nimepandisha juu. 2000 mtumie kwa hii namba. Bora na polisi. Tuongea na polisi. Mbia mishikwa. Mbia mishikwa. Halo? 2000 polisi. Sema mishikwa. Mkubwa. Sema nimeshikwa. Mkubwa. Halo? Sema nimeshikwa. Halo? Sema tu mishikwa. Halo, halo. Ah, ndio mask wanasema watanipiga. Hii kama nenda ndani. Tuambie mkubwa. Nisaidie hapo. Jamani simu nisaidie ni kule. Halo? Naenda kotini, wanasema watanipeleka kotini. Wanasema watanipeleka kotini. Oi, oi. Hapo mmeniangusha. Mmeniangusha hapo. Unajua? Nataka niende nilewe. Na huyu jamani kumisha pesa ya pombe hata nipatia. Hapo mmeniangusha. Hmm?